Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Limika Sasa na wapenzi wa kipindi chetu cha Fahari Afrika. Mara nyingi sana katika kipindi hiki basi tunajifunza juu ya mchango wa watu weusi katika maendeleo ya Afrika na dunia kwa ujumla. Ungana nami msimuzi wako basi Pius Sintinya ili tuweze kujifunza zaidi. Historia mbaya juu ya utumwa wa watu wa bara la Afrika inajulikana na ni maarufu sana katika bara la Afrika na kwingineko duniani. Lakini historia inayohusu ubora, ushujaa na umaarufu wa Afrika katika bara la Afrika na mafanikio na mchango wa Afrika katika maendeleo ya dunia sehemu zingine nje ya Afrika, bado historia hiyo haijulikani sana kwa watu wengi. Mfano tu, kuna koo za Kiafrika ambazo zilianzisha falme huko India. Viongozi mbalimbali maarufu wa Kiafrika waliokuwa watawala wazuri na watu wazuri waliofanya mambo makuu Afrika na nje ya Afrika. Walimu bora kabisa waliokuwa wakiheshimiwa na kufundisha huko Ureno ambao ni Waafrika. Watafsiri wa lugha wa Afrika huko China. Na watu wengi sana waliofanya mambo makubwa duniani. Lakini hizi historia hazijulikani na zimefichwa. Lakini leo tutajifunza juu ya historia ya mtu mmoja anayeitwa Yasuke, mwafrika aliyekuwa mmoja wa maamiri jeshi wakuu huko Japani katika karne ya 16. Yasuke anazaniwa kutokea katika nchi ya Sudani Kusini katika kabila la Dinka. Yeye alisafirishwa kama msaidizi wa mzungu mmoja aliyeitwa Alessandro, na huyo basi alisafiri naye akiwa kijana mdogo hadi huko bara Asia. Yasuke alikuwa chini kama nilivyosema ya huyo Muitaliano Alessandro Verigiano, ambaye alikuwa ni mtawa wa shirika la Jesuits. Hili ni shirika la Kikatoliki. Alessandro alipangiwa kufanya kazi yake katika ya umisionari katika nchi ya Japani. Hivyo aliwasili huko Japani mwaka 1579 akiambatana na Yasuke kama mfuasi wa shirika la Jesuits na kama mlinzi wake. Kitu kilichomfanya Yasuke avume kipindi hicho hadi leo katika historia wa Japani ni rangi yake kuwa nyeusi sana kuliko mtu yoyote waliowahi kumuona Japani. Urefu wake uliokuwa wa kusisimua ukilinganisha na Wajapani ambao wengi walikuwa ni wafupi sana, kwa sababu historia inasema walikuwa na lishe mbovu sana wakati huo, kwa hiyo hawalishindwa kukua. Lakini pia Yasuke alijulikana kwa uwezo wake katika kupigana vita. Yasuke alikuwa na urefu wa sentimita 188 sawasawa na wanaume wawili wa Kijapani, yani wakiunganishwa wanaume wawili wa Kijapani ndio walikuwa wanafikia urefu wake. Na historia inasema kuwa alikuwa na uwezo mkubwa kiakili na nguvu sana sawasawa na wanaume 10 wa kawaida. Nyakati hizo Wabuda walikuwa ni watu wenye ngozi nyeusi, hivyo Wajapani walipomwona Yasuke walidhani alikuwa ni mgeni mkuu wa kiroho. Katika miji yote ya Japani alikopita, maelfu ya watu walisongamana kumtazama. Wakati mwingine aliona aibu na kujificha. Akiwa katika mji wa Kyoto, maelfu ya watu walisongamana kumtazama. Hatimaye akakimbilia kanisani kujificha, lakini walivunja milango na watu wengine wengi wakaingia. Kwa hiyo wakawa baadhi ya watu wakakanyagana na hadi wengine wakafu wakigombea kumuona Yasuke. Taarifa hizi zilipofika kwa chifu wa eneo hilo la mji wa Kyoto aliyeitwa Nobunaga, chifu aliamuru Yasuke aletwe mbele yake ili aweze kumuona, kwa sababu alisikia habari hizo za kushangaza sana. Chifu huyo alipomuona Yasuke alijaribu kufuta ngozi yake akidhani kuwa alipakwa rangi nyeusi, lakini baada ya kufuta aligundua kuwa ilikuwa ni rangi yake ya asili. Chifu Nobunaga
alivutiwa sana na Yasuke, akafanya maongezi na Alessandro na kumpa pesa nyingi ili Yasuke awe mmoja ya wapiganaji wake. Lakini pia na Nobuga huyo alimpatia Yasuke pesa nyingi sana ili akubali, yani amshawishi ili Yasuke awe pamoja naye. Wakati huo Yasuke alikuwa tayari amekwisha jua Kijapani, kwa hiyo alikuwa akiongea pamoja na huyo chifu Nobunaga. Baada ya makubaliano hayo, Yasuke akawa ni mmoja wa shika silaha wa chifu, nafasi iliyokuwa ya kuthaminiwa sana wakati huo. Chifu alimpa Yasuke mshahara mnono, nyumba nzuri ya kuishi na jambia maalum lililoitwa katana, likiwakilisha cheo cha juu cha kijeshi huko huko Japani kilichoitwa samurai. Hivyo Yasuke akawa mtu wa kwanza mweusi kupata cheo cha juu zaidi katika nchi ya Japani, cheo kilichoitwa samurai. Yasuke alienda vitani akiwa na wapiganaji wengine, na mara kwa mara walishinda vita, kwani Yasuke alikuwa ni mahiri sana katika vita na alionyesha uwezo mkubwa sana. Baada ya kushinda vita vingi, mnamo mwaka 1582 chifu Nobunaga alifanya vita na jeshi kubwa la jirani zake, lakini kutokana na kwamba majirani zake walikuwa wamekwisha pata silaha za moto, na wakati huo yeye Nobunaga alikuwa akitumia mapanga na majambia, kwa hiyo na vita ikawa imekuwa kali sana, Nobunaga akawa ameshindwa vita. Kwa hiyo akakimbia na mlinzi wake mwaminifu aliyeitwa Yasuke. Alipoona anakaribia kukamatwa, Nobunaga alijiua na Yasuke basi akajikuta amezungukwa na wanajeshi wengi sana maadui, ambao hatimaye walimkamata, na walipomkamata basi bahati nzuri hawakumua, walimteka na wakawa wamemrudisha kwenye shirika la Jesuits, wakawa wamemrudisha kwenye shirika la Jesuits, kwa hiyo akawa amebaki huko. Yasuke bado anakumbukwa katika hadithi, filamu, nyimbo na masimulizi ya Wajapani kama mtu hodari na maarufu sana katika historia ya nchi hiyo, na kuwa mtu mweusi wa kwanza kupata cheo cha juu kabisa cha kijeshi kinachoitwa samurai katika historia ya watu wa Japani. Huyo mtu anaendelea kukumbukwa kutokana na uwezo wake mkubwa na ujasiri wake na upeo wake mkubwa katika kufikiri na kupigana vita, na ndio maana paka sasa kuna mashindano yanafanywa kwa watoto yanaitwa Yasuke, watoto wanafanya mashindano na kupewa zawadi. Hii ni katika kumkumbuka Yasuke, mtu mweusi wa kwanza kuwa shujaa katika taifa la Japani. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Nilikuwa ni mimi msimulizi wako Pius Ntinya, asanteni sana.